tumeshafika sasa. This is the place. Ni hapa sasa. Ati hapa? Eh, hapa ndio mambo yote inafanyika. Babs, ulisema tunaenda clinic. Na situko clinic already, sweet. Ndio clinic iko na kuleta. Iko. Si kwa hii goal post. Eh, kwa hii goal post ndio clinic, sweetheart. Wapi? Kwa hii goal post ndio clinic, sweetheart. Hapa ndio nimekuleta clinic. Eh? Nimekuleta hapa, sweetheart. Ndio niangalie kama unaweza shika boli yangu. Sasa, juu unajua ruhusa yetu inafai kuwa next week on Saturday. So, nimeona before nikuwa kwanza nikufanyie test. Nione kama unaweza shika boli yangu ndio sikuwe nipatwe ni tasa. Inaweza kuwa makosa sana nikukuoa nipatwe ni tasa nimekarushia 2 million. So, sweetheart, cha nikufanyie test. Una nikikupigia hii balu shike. Hiyo tension unaweza shika boli yangu nyingine. So, kaa hapo. Hii ndio clinic. So, kaa tu hapo hiyo. Kwa na wasiwasi, sweetheart, inaitango test. Carried, carried, sweetheart. Nikupigia hii balu shike, hiyo tension unaweza shika boli nyingine yangu. So, carried. Aka hivi kaa goalkeeper, fanya hivi kaa goalkeeper, fura kama ndazi. Hivi hivi kaa goalkeeper. Staki nipiga shot, useme ati uko ready. So kaa ready kushika. Ukishika lazima utashika hizo balls zingine zangu. Ngoja ngoja ngoja. Babe, kaka goalkeeper, kaka goalkeeper babe. Kaka goalkeeper. Kaka goalkeeper, uko sawa? Eh? Hii ni ujinga. Ai, sweetheart, unatoroka clinic. Sweetheart, kuja upimwe. Sweetheart, ai, unatoroka aje clinic. Nimeenda kuambia watu wache hizo preparations za harusi. Nimejua wewe ni tasa, wewe zishika ball wewe. Wewe ball unaweza shika ni ball gun peke yake. Unatoroka aje clinic na nimekuleta test. Kwani kabisa. Changa tafuta kienye jingine. Nakasa anakataje kana shindo kushika hii ball. Hiyo nyingine ataizana nayo.